Leo ni Ijumaa ya juma la 19 la mwaka. Masomo yanayotuongoza kwenye tafakari yetu ya leo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 13. Na injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 12. Leo injili inaanza kwa swali ambalo halikulenga kutafuta ukweli bali kumtega Bwana wetu Yesu Kristo. Mafarisayo wanamwendea Bwana wetu Yesu Kristo na wanamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mke wake kwa sababu yeyote? Swali hili lilitokana na mabishano yaliyokuwepo kati ya marabi wa Kiyahudi wa kipindi hicho. Kuna kundi moja lilifundisha kwamba talaka iliruhusiwa kwa kosa kubwa sana. Ili mwanaume aweze kutoa talaka kwa mwanamke ilibidi amkamate akiwa amefanya kosa kubwa. Lakini kuna kundi lingine lenyewe lilisema mwanaume anaweza kumtaliki mke wake kwa sababu yeyote ile, hata kama ikiwa ni ndogo. Mfano, akishindwa kupika vizuri, akienda kwenye matembezi yake huku mwanaume akamwona mwanamke mwingine mzuri kuliko mke wake, basi anamwacha. Kwa leo Mafarisayo wanamwendea Bwana wetu Yesu Kristo na wanataka kujua Yesu yuko upande gani kati ya hizi pande mbili. Yesu anayejua mioyo yetu na hila zote hakujibu kwa kuingia katika hayo mabishano yao. Badala yake aliwarudisha kwenye asili ya ndoa, aliwarudisha kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu kabla ya dhambi hajaingia duniani. Anasema mwanzoni Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke, wawili hao watakuwa mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Kwa maneno mengine, talaka haina nafasi kwenye mpango wa Mungu. Kadiri ya Kristo, ili kuelewa fundisho la ndoa, hatupaswi kuanzia kwa Musa, bali tuanze kwa Mungu mwenyewe. Hatupaswi kuanzia kwenye sheria za talaka, bali kwenye kusudi la uumbaji ambalo linatoka kwa Mungu mwenyewe. Ndipo Mafarisayo wanaamua kumuuliza, mbona basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Yesu anawajibu wazi, anawaambia Musa aliwaruhusu kuwapa wake zenu talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ndugu zangu, hapa tunaona tofauti kubwa kati ya mpango wa Mungu na ruhusa ya Musa. Musa hakuitengeneza talaka kama jambo jema, aliiruhusu kama njia ya kupunguza madhara yaliyotokana na ugumu wa moyo wa mwanadamu. Sheria hiyo haikuwa lengo la Mungu, bali ilikuwa tiba ya muda kwa jamii iliyokuwa imejeruhiwa na dhambi. Lakini Yesu amekuja kufanya zaidi ya Musa. Hajaja tu kurekebisha sheria, amekuja kumrejesha mwanadamu katika uzuri wa mpango wa kwanza wa uumbaji. Ndoa ni agano la upendo wa kudumu, uaminifu na kujitoa bila masharti yeyote. Ndugu zangu, fundisho hili halihusu wanandoa pekee. Linatugusa sisi sote, linamuhusu kila mmoja. Mara nyingi huwa tunatafuta sababu za kuhalalisha yale tunayopenda kufanya. Hata kama tunajua kabisa ni dhambi, lakini tunatafuta sababu za kuweza kuyahalalisha ili kuweza kuyafanya. Tunatafuta visingizio. Utakuta mtu anasema, mbona kila mtu anafanya, kwa hiyo haina shida, hata kama anajua ni dhambi. Au utakuta mtu anasema, nyakati sasa hivi zinabadilika, kwa hiyo haina shida, japo anajua kabisa ndani ya nafsi yake kwamba hiki sipaswi kufanya. Utakuta mtu anasema, bwana Mungu atanielewa tu, au utakuta anasema hakuna aliye mkamilifu. Kwa hizi ni sababu ambazo mtu anazitafuta ili kuhalalisha
uovu, ili kuhalalisha dhambi. Tunachotakiwa kufanya ni kubadilisha maisha yetu ili yafanane na Injili, na sio Injili ibadilike ili ifanane na maisha yetu au ifanane na vile ambavyo sisi tunataka. Huu ndio ulikuwa msingi wa swali la Mafarisayo, na ndiyo roho inayoweza kuingia hata ndani yetu leo hii, kutafuta mianya ya kuhalalisha dhambi. Hatupaswi kutafuta mianya ya kuhalalisha dhambi, bali kutafuta neema ya kuishi ukweli, neema ya kuishi mpango wa Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza, Yoshua anawakumbusha Waisraeli historia yote ya uaminifu wa Mwenyezi Mungu kwao. Mungu hakuwatelekeza hata walipokuwa dhaifu. Na mwisho Yoshua anawataka wachague, anawaambia, leo chagueni mtakayemtumikia. Nasi pia tunaitwa kufanya uchaguzi huo huo. Je, tunafuata utamaduni wa dunia unaotafuta visingizio vya kuhalalisha dhambi, au tunafuata mpango wa Mwenyezi Mungu hata inapotubidi kujitoa sadaka? Leo tuwaombee wanandoa wote ili wabaki waaminifu kwa maagano yao, wabaki waaminifu kwa kile ambacho walikiahidi licha ya changamoto wanazokutana nazo. Tuwaombee pia wale wanaopitia majeraha katika ndoa zao, wapate nguvu, uponyaji na matumaini kutoka kwa Kristo mwenyewe. Na kila mmoja wetu aombe neema ya kuwa na moyo usiotafuta kuhalalisha dhambi, bali moyo unaotafuta kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.